kwenda kwa babu na hivi. Embalambala, oh, embalambala. Niko na mtoto mmoja na mwingine sidhani kama nitapata. Juu hata mwana hana shughuli. You say? Hana shughuli. Anakuja nyumbani unamjaribu hivi hivi hataki kitu. Hawezi. Hata wanatolewa transformer kama wasiki. Continue. Bro, ebushika hivi. Ina test aje. Sio mzuri baba. Fish. Darling, nakosananga juu ya nini? Pombe. Yes, nilipunguza. Chana pombe. Jioni pombe. What you just said. Go and ask your grandfather. Chief General Kumara. My friend. You wanna hear? Madam ya kutesa kiateka. Ya kutesa kiateka. Eh? Umesimama. Unatoka inje, unamuona, ana brush bin. Pia weenda kwa babu na hii. Usivai panty. Chai. Kwaje? Kademu. Huh? Mepata mtoto chuma na mazee na kuambia mbichi. Have you got up mzee? Mbichi. You want to beat out the demon inside him.